Praise the Lord. I'm Bishop Ezekiel Ongera, the President Bishop of Redeemed Elvira Church International, and resting right here from Moringeni Worship Center in Maua, Meru County, and in Kenya. I welcome you to today's service. And before we continue, I would like to welcome my interpreter to say a word of greeting to you. Welcome. Thank you. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Harrison Mratanya, mimi kwa Kristo ni Bwana. Asante. Let me also request my interpreter to pray for us as we enter into the house of God. Baba mfalme, katika jina kuu la Yesu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante, jina lako litukuzwe Ebeneza. Asante Mungu mwenye uwezo, mamlaka na nguvu, jina lako liko juu ya majina yote. Kando yako Baba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ebeneza, tunanyenyekea mbele zako tukiuliza kibali kwako mfalme wa wafalme. Tundapo kusema neno lako Baba, katuongoze kwa nguvu zako na matendo yako Bwana. Naomba ukajidhihirishe mfalme wa wafalme kwa mtumishi wako Bwana. Kampe nguvu na kampe uwezo kwa kuwa wewe ni Mungu usiyebadilika dalili. Naomba pia nami Baba mtamshiri wake mfalme wa wafalme, ukanipe hekima na kuelewa maneno mfalme jinsi ipasavyo, na utukufu na nguvu zitakurudia Ebeneza. Pia Baba naombea mfalme wa wafalme, watazamaji wote kote waliko Baba, kwa watumia mfalme wa wafalme na kuwaongoze kuelewa neno lako mfalme jinsi ilivyo Mungu mwenye uwezo, na utukufu na nguvu zitakurudia Bwana. Naomba neno lako mfalme, neno lako aliwezi likatoka bure Bwana, bali Baba mfalme kapate kuguza mioyo ya wengi Jehova, wakapate kusimama imara kwa ajili ya utukufu wa jina lako Dadii. Asante Mungu, hakuna kufananishwa na wewe. Wewe ni Ebeneza, Mungu mwenye uwezo na nguvu. Ani katika jina kuu la Yesu naomba na kuamini. Amen. Before I start today, kabla aanze siku ya leo, let me take this opportunity tachukua nafasi hii to thank all our supporters, kushukuru wote wanaotusupport, those who have been viewing our messages through this platform, wale walikuwa wakitazama hii mahubiri kupitia platform hii, and also my partners, na wale wengine marafiki wenzetu who have been supporting financially, wale amekuwa wakisupport kifedha to see us through this program, ili tuweze kuendelea na hiyo huduma. May God bless them. Mungu awabariki. May God extend their boundaries. Mungu apanue mipaka yao. And may you operate at an open heaven. Na wacheni mfanya kazi katika wingu lililofunguliwa. Today, siku ya leo, we are continuing with our series of teachings. Tunaendelea tuna mjadala ya kufundisha on spiritual warfare, kuhusu vita vya ulimwengu wa kiroho, part 3. Sehemu 3. Believers authority. Kuhusu kuamini nguvu mamlaka ya muumini. Mamlaka ya muumini. As a believer, kama muumini, you must know, unapaswa ujue your authority. Ile nguvu uko nayo ama mamlaka. I would like to get a word from the book of Hosea 4:6. Angetaka tusome kitabu ya Hosea 4:6. The Bible says, Biblia inasema, my people, watu wangu, perish for lack of knowledge. Wamepotea kwa kukosa hekima. Many people, watu wengi, many Christians, Wakristo wengi, they are perishing, wanapotea, they are not able, kwa sababu hawawezi, and not effective, na hawana ile kitu, hawana msukumo to be effective, kuwa na msukumo in the kingdom of God, katika ufalme wa Mungu, because of lack of knowledge, kwa kukosa hekima about believers authority. Kuhusu mamlaka ya muumini. A king, yani kiongozi, who does not understand his authority, mwenye mamlaka yake, is like a dead dog, ni kama umbo aliyekufa, because he cannot help in anything. Maana yeye akasaidia na kitu chochote kile. Therefore, as a believer, kama wewe ni muumini, you must know, lazima ujue, the kind of authority you have, ile mamlaka uko nayo, so that you will be able to fight the battle properly, ili uwe kupigana vita vizuri, and win the battle, na uweze kushinda. There's one way, njia moja, of preparedness, ya kujipanga, for a Christian, kwa Mkristo, to fight the battle, ili aweze kupiga vita. This is an invisible battle, ni vita ambavyo vionekani, as we saw in our former teachings, kama vile mlivyoona kwa mafundisho yaliyopita. Therefore, hapo you must be prepared, unapaswa kujipanga, with the clear understanding, na kuelewa kwa vyema, of your authority as a believer. Kama mamlaka kama muumini. The book of John, kitabu ya Yohana 8:32, 8:33. Let us read. Soma. John 8:32. The Bible says, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Ndasoma.
ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. The Bible is telling us, Biblia inatuambia if you know the truth, ukijua kweli, the truth will set you free. itakuweka huru. That means, Hii inamaanisha whoever knows the truth, mwenye anajua haki he is free. ako huru, But the one that does not know the truth na mwenye ajui ukweli is a slave amekuwa or a mtumwa prisoner ama mfungwa of something else. kwa jambo lingine lile. For example, Kama kwa mfano, if you're a believer, kama wewe ni you muumini don't know the truth about your powers, na ujui haki kuhusu nguvu zako, then you are slave to the devil wewe ni mtumwa kwa or a Shetani prisoner ama ni mfungwa to agent of the devil. kwa yule mtumishi wa Shetani. Therefore, today as believers, Kwa hivyo kama wewe muumini, I would like us to understand angetaka ujue the authority we have in Jesus Christ, mamlaka tuko nayo katika Yesu so Kristo, that we can be able to deal with the power of darkness ili uweze kupigana na nguvu za giza without any fear bila kuogopa and properly, na vyema, because the victory is assured. maana ushindi umedhihirishwa. Therefore, Kwa hivyo authority means mamlaka right to inamaanisha give orders. haki kufanya Authority means mamlaka inamaanisha power nguvu or right ama haki to make orders kutoa amri or make decisions ama kufanya mashauri and enforce obedience. na kutilia utiifu. Therefore, as a believer, Kwa hivyo kama muumini, through the powers we have in Christ Jesus, kupitia nguvu tuko nayo kwa Yesu we Kristo, have the power, tuko na nguvu, we have the right tuko na haki to make orders, kufanya ushauri, kufanya amri, and the devil na Shetani or his agent must obey. na watumishi wanatii, Because the power we have maana tuko na nguvu is above iko juu the power of the enemy. nguvu ya Shetani. Therefore, Kwa hivyo believers' authority, mamlaka ya muumini, these are powers, hii ni nguvu, these are rights hii ni haki to make decisions kufanya ushauri and to enforce obedience na kutilia utiifu against the devil juu ya Shetani and the agent. na watumishi wake. They are given to us as believers Imepeana kwetu kama waumini by our Lord Jesus na Christ. Yesu Kristo. Therefore, Kwa hivyo we work, tunafanya we operate, possess those powers kupitia hizo nguvu in the name of Christ, Jesus Christ. katika jina la Yesu Kristo. Therefore, Kwa hivyo all principalities, nguvu ufalme wote, fallen angels, wamaika walioanguka, rulers of darkness, wala wanatawala katika giza and demonic spirits, na roho ya Shetani, they are subject to our authority. wanatii mamlaka yetu, Because kwa sababu we have power over them. tuko na nguvu juu yao. Therefore, Kwa hivyo I would like you to understand this. angetaka ujue hii, When orders are issued, wakati amri imewekwa they must be obeyed. lazima watii, And the one who is issuing the orders, na mwenye anatoa amri here is in authority. ni hapo katika mamlaka, And the orders issued na amri iliyotolewa is greater ni kubwa than the one who is issuing the orders. kuliko mwenye ametoa hiyo amri. Therefore, the orders you give to the devil, Kwa hiyo amri iliyotolewa katika that Shetani, order is greater than you. hiyo amri ni kubwa kuliko wewe, Because you are not giving orders in your own name. maana upeani ile amri kwa jina You lako, are giving orders unapeana in the amri name of the Lord Jesus Christ. katika jina la Yesu Kristo. Who was there, Ule alikuwa pale who is there, na mwenye yako and will be there na atakuwa until the end of the world. mpaka mwisho wa dunia. Therefore, Kwa hivyo it is very important ni vyema kabisa for you as a believer wewe kama muumini to know upate kujua your authority is unquestionable. mamlaka yako hayana mipaka Ama hayana maswali. ama hayana mazwali. Jesus' mighty name. Katika jina la Yesu. For example, Kwa mfano, the president of Kenya, katika rais wa nchi ya Kenya he has the power, ako na he nguvu, has the right, ako na haki, he has the right ako na haki to make orders. kufanya amri. Like currently, Kama saa hii he issued curfew orders. alitoa kufungwa kwa mahali kwingi. No coming out of the house after 6, after 7, Hakuna kutoka nje kabla ya saa moja ikipita until 5 in the morning. mpaka saa 11 asubuhi. He is empowered by the Constitution of Kenya Ametiwa nguvu na katiba ya Kenya to issue those orders kutoa hiyo amri and to enforce them. na kuifutilia mkazo. Therefore, Kwa hivyo as a believer, kama muumini we draw our power, tunatoa nguvu, authority mamlaka from kutoka our Lord Jesus Christ. kwa Yesu Kristo. Therefore, Kwa hivyo it is very, very, very important ni vyema kabisa to know why the power is given to you.
Ujue kwa nini nguvu ilipeanwa kwako. Because if you have given power, Kama umepewa nguvu, you must bear the responsibility lazima utoe ile majawabu. to say what you did Ufanye vile ulifanya without the power you were na given. ile nguvu uliyopewa. Because you are not given for free. Maana ikupeanwa kwako bure. You are given Ilipeanwa to rule utawale as a ruler. kama mtawala. And as a ruler Kama mtawala who is able mwenye anaweza to rule kutawala those under him. wale wako chini yake. Therefore, Kwa hivyo as believers, kama muumini we have the powers tuko na nguvu to rule, kutawala, to command na kutoa all the amri. powers of darkness, Nguvu zote za giza, and they should obey. na lazima watii. Because our elder brother, Kwa sababu ndugu yetu mkubwa Jesus Christ, Yesu he Kristo won the victory for us. alishinda vita kwa Therefore, ajili yetu. Kwa hivyo don't live life full of defeat. usiishi maisha ya kushindwa. In the book of James Kitabu ya Jacob 4:7, 4:7, the Bible says, Biblia inasema resist the devil kataa shetani and he will flee from you. na atakutoroka. It is not saying Haisemi resist the devil for Jesus kataa shetani kwa sababu ya Yesu, or resist the devil for God. ama kataa shetani kwa sababu ya It is Mungu. you as a believer, Wewe kama muumini, stand in your authority simama katika mamlaka in the yako name of Jesus, katika jina la Yesu. resist the devil, Kataa and shetani that the devil na shetani will flee away from your business, kutoka kwako, kwa biashara yako, from your family, kwa familia yako, from whatever you are doing. kwa kila jambo. The devil has no right. Shetani ana haki. You have the right to resist him, Wewe uko na haki ya kumkataa, to command him, kumwamuru, and he must run away na lazima atoroke from you. kutoka kwako. But if you don't know that you can command, Lakini kama hujui unaweza kutoa hiyo amri, he will trouble you, atakufinyilia. whereas you have the power. Na still kwa nguvu. So there's high time Yaani wakati for mwema every believer kwa kila muumini to stand with authority asimame na and mamlaka, command the devil aweze kutoa amri to kwa take off shetani, his hands achukue mikono yake from your family, kwa familia zetu, from your business, kwa biashara zetu, and from whatever you're in charge kwa of. kila kitu ambacho unatawala. Hallelujah. Amen. Let us read Tusome book of Matthew Mathayo 28 verse 18 to 20. Matthew 28 Mathayo 28 18 to 20. 18 mpaka 20. Yesu akawajia na kusema, mmepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu hii, nendeni ulimwenguni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati. Amina. Amen. Amen. This is the time Huu ni wakati where Jesus had risen from the dead. wakati Yesu alipofufuka kutoka kwa kifo. Is when he went Wakati alipoenda to his disciples. kwa wanafunzi wake. It's the first time he met with them Wakati wa kwanza alipokutana na wao after resurrection. kutoka kwa kufufuka. And he told them, Na akawaambia, all the powers, nguvu zote all authority na mamlaka yote has given to me mmepeana kwangu on earth hapa duniani and in heaven. na hata mbinguni. Jesus was very categorical Yesu alikuwa na mwenye mipangilio to his disciples kwa wanafunzi wake, that don't be disturbed anymore. msisumbuke tena Don't fear anything. na msiogope I tena. have come Nimekuja having all the authority nikiwa na mamlaka yote on earth hapa duniani and in heaven. na hata mbinguni. Therefore, I'm commanding us, my disciples, Kwa hivyo nawaamuru kama wanafunzi wangu, go, nendeni make disciples of all nations, wafanyeni watu wa mataifa wote kuwa wanafunzi, and baptize them wabatiseni in the name of the Father, jina la Baba, Son, Mwana and the Holy Spirit, na Roho Mtakatifu, teaching them to observe mkiwafundisha kufuatilia all things I've commanded you. mambo yote niliyowaamuru. And I am with you always Na niko na nyinyi to the head of the age. mpaka mwisho wa dunia. Therefore, Kwa hivyo Jesus commanded us
Yesu alituamuru sisi to make disciples tufanye wanafunzi and teach them na tuwafundishe the way I'm teaching today bila mnavyofundisha siku ya about leo believers' authority. kuhusu mamlaka ya muumini. Whoever becomes a believer Mwenye yote anakuwa muumini after accepting Christ as Savior, kukubali Yesu kama Kristo, then he must be taught lazima afundishwe to understand kuelewa the kind of authority he has been given ile mamlaka amepewa through kupitia salvation. uokovu. Therefore, Kwa hivyo the authority we have been given as believers, ile mamlaka amepewa kama muumini, the Bible says, Biblia he inasema told them, aliwaambia I've been given all nimepewa kila authority. nguvu, mamlaka. It means all authority. Inamaanisha mamlaka yote. Nothing is left to the devil. Hakuna kitu iliyoachiwa Shetani On earth, hapa duniani in heaven, na hata and mbinguni even under the na earth. hata kuzimu. All the authority, Mamlaka all yote, the powers nguvu zote belongs to Christ after ilipewa Yesu resurrection. Kristo alipofufuka. Therefore, Kwa hivyo as believers, kama muumini we became more stronger tunakuwa na and nguvu we are more zaidi stronger na nguvu zaidi through resurrection of Jesus Christ, kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo, because he came with with all the authority. maana alikuwa na mamlaka yote. Therefore, Kwa hivyo as the exercise of believers' authority, kama tunavyotumia ile nguvu ile mamlaka ya there is muumini, no limitation. hakuna mipaka. It is applicable to each and every situation. Inapaswa kuwekwa kwa kila shinda ama kwa kila You can jambo. command each and every situation. Unaweza amuru kila jambo Here on earth, hapa in duniani, heaven, hata and mbinguni even under the na heart. hata kuzimu. You have the right to command Uko na yake kuamuru through the authority kupitia in mamlaka Christ Jesus. katika Yesu Kristo. Let's go to the book of Colossians. Tuna kitabu ya Colossians Kolosai 2:10. I read. And in him you have been made complete. And he is the end over all rule and authority. The Bible is very clear. Biblia iko That wazi Jesus is the end ati Yesu ndio mwisho over all rules wa kila utawala wote and over every authority. na kila mamlaka yote. Authority of Jesus Christ is unquestionable. Mamlaka ya Yesu Kristo yana swali. All other powers, Mamlaka yote, all other authorities on earth and in heaven, mamlaka duniani hata mbinguni, they are subject lazima yatii to Jesus' authority. kwa Yesu Kristo. They are subject to us Lazima yawe kwetu as we use, bila as we tunavyoyatumia, apply bila authority tunavyoyatumia of Jesus Christ given to us. mamlaka Yesu aliyotupa sisi. Let's look at the book of Luke, Kitabu ya Luka chapter 10, verse 19. 10 mstari wa 19. I'll read in my English version. Behold, I give unto you powers to tread on serpents and scorpions, and all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru, kwa maana kwa namna yoyote. According to my understanding, Kulingana ile ninavyoelewa, every believer, kwa kila muumini, not only preachers, sio wale tu wanaohubiri, not only reverends sio reverend or other men of God, ama wale watu wakubwa wa it has Mungu, authority to every believer, ni mamlaka ya kila mtu, however small he is, hata kama ni mdogo whether big or small, ama ni mkubwa whether male or female. ama mke ama mume. This is authority for every believer. Hii ni mamlaka ya muumini yeyote. The Bible says, Biblia inasema, behold, I give unto you power to tread on serpents sasa nimewapa nguvu ya kukanyanga nyoka na nge and scorpions and all the powers of the enemy, na nguvu za giza and all powers of the enemy, na nguvu za Shetani, na nguvu zote za Shetani. na nguvu za Shetani. It means that there is no power Inamaanisha hakuna left nguvu iliyoachwa where you can't be able to command. ile uwezi kuamuru. You have to command Unapaswa uamuru all the powers of the enemy. nguvu zote za Shetani. And I thank God, Nashukuru Mungu because there's assurance here, maana kuna hakika as you hapa command, bila as you tunavyoamuru, apply the authority, bila tunavyotumia you are mamlaka, secure. wewe uko na ulinzi. Because the last part of Luke, the last part of Luke Maana 19, 10-19, hiyo kiishie Luka 10 mstari wa 19, Jesus is giving us assurance. Yesu anatupa uhakika. He says, Anasema nothing shall by any means hurt you. hakuna chochote kwa njia yoyote ile kitakudhuru. Therefore you have the assurance
Kwa hivyo uko na hakika as you deal with the devil, unavyopigana na as you Shetani, deal with the demons, unapigana na you are assured uko na hakika none of them hakuna chochote will hurt you kitakacho kuumiza, because of the power over them. kwa sababu uko na nguvu juu yao. And Jesus Christ won the battle for us. Ni Yesu alishinda vita kwa sababu yetu. Amen. Amen. Matthew 18:18. Mathayo 18:18. The Bible says, Biblia verily I say unto you, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven. Matthew 18:18. Amini nawaambia, lolote mtakalofunga duniani litafungwa mbinguni, na lolote mtakalo lifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Amen. Amina. It means what? Inamaanisha nini? When you bind on earth, Wakati unapofunga hapa duniani, it will be bound in heaven. hata mbingu When you loose on earth, ukifungua hapa, it will be loosed in heaven. hata mbinguni It itafunguliwa. means what? Inamaanisha nini? When I'm here on earth as a believer, Wakati niko hapa kama muumini, when I'm working, wakati nafanya when kazi, I'm commanding, wakati naamuru, when I'm using authority, wakati natumia I'm mamlaka, working together in the kingdom of heaven. natembea sambamba na ufalme wa mbinguni. So whatever I do here, Chochote ninachokifanya the heaven hapa, must respond. lazima mbingu When I ikubali. bind, Ama the nikifunga, heavens binds. mbingu When inafunga. I lose, the Nikifungua, heaven loses. mbingu That is inafungua. why Hiyo ndiyo we maana have assurance that nothing shall harm us. tuko na hakika hakuna kitu kitakudhuru. Therefore, Kwa hivyo, when I'm dealing with the Satan or his agent, wakati unapambana na Shetani ama know that you are not alone. jua ya kwamba uko peke yako. The heaven is backing you. Mbingu iko pamoja na wewe. The heaven is with you. Mbingu pamoja na wewe. Let's give a good example. Wacha upea mfano mwema. In the country of Kenya, Katika nchi ya Kenya we have constitution tuko na katiba and we have traffic rules. na tuko na ile sheria ya askari walinzi wa In that barabara constitution, kwa ile katiba ya Kenya. whenever a driver Wakati dereva of the biggest trailer comes on the road, anaendesha ile trailer kubwa barabarani, as a simple person, kama mtu tu wa kawaida, a policeman ule polisi will stand and raise up his hand. anasimama barabara, anainua mkono, And the driver, na dereva though he's driving a very big lorry hata or a kama anaendesha trailer, ile gari kubwa trailer, you try by all means to stand, anatumia pini yote kusimama to obey the orders. ili kutii ile sheria, Because when that hand is raised, sababu ile wakati ule mkono umeinuliwa, he sees that hand anaona huo mkono and the power behind that hand. na ile nguvu katika nyuma hiyo mkono. The constitution of Kenya. Katiba ya Kenya, That's what he fears. hiyo ndiyo anaogopa. So when you command as a believer, Wakati unapoamuru kama muumini, the demons, maroho Satan, na he Shetani sees the power behind you yanaona nguvu iliyo nyuma yako from the very kingdom. kutoka mbinguni. He sees Jesus Christ with you, Anaona Yesu Kristo kwako and he must obey. na lazima atii. And he knows very well Anajua he vyema was defeated by Christ, nilipigwa na Yesu and the all powers taken from na him. nguvu zikachukuliwa na Yesu. Therefore, as you do it with the Satan, Kwa hivyo nawe pigana na we should know Shetani, that the heaven is backing us unapaswa ujue mbingu na iko day nyuma and yako night. usiku na mchana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. For you to be able to apply the authority properly, Kwako ili uweze kutumia mamlaka vizuri as a believer, kama muumini, you must know one thing or the other. lazima ujue kitu kimoja ama kingine. Therefore, Kwa hivyo for you to be able to apply this authority kwako ili uweze kujua kuweka ile mamlaka katika against Satan nguvu ya Shetani and his followers. na watumishi wake. His followers are principalities, Watumishi wa Shetani ni ile fallen falme, angels, malaika rulers of walioanguka darkness, na nguvu ya demonic giza spirits, na maroho devil machafu worshippers, na wale wanao witchcraft, wachawi sorcerers, and all those na waganga nao all of wengine wote. darkness. They belong to him, to the devil. Hao ni watumishi wa Shetani. Therefore, Kwa hivyo for you to apply this authority properly, kwako ili uweze kutumia mamlaka vizuri, you must know lazima ujue who you are. wewe ni nani. Jielewe kwanza ni nani. If you don't understand yourself, Kama unajua kuwa vizuri kama wewe ni nani, then you are not able to understand your ability. wewe hujui ile nguvu uko nayo. Number 2, Ya pili, understand who gave you the authority. jua ni nani aliyekupea mamlaka. What the power had he, Ni nguvu gani alikuwa nayo and how big he is na ni kiasi gani kiko kubwa to give that authority. ili akupee hiyo nguvu. Number 3, Tatu, understand elewa what kind of authority ni mamlaka ya aina have you gani been given. ili nimepeana kwako. Because in Luke 10:19, Yaani katika kitabu ya Luka 10 as we read earlier, tumesoma mapema, Jesus told his disciples,
Yesu aliambia wanafunzi wake, I've given all authority. nimewapea mamlaka yote. So, the kind of authority given to us Ile mamlaka imepeana is kwetu not immeasurable. haiwezi kupimika. The kind of authority given to us Ile mamlaka imepeana kwetu to deal with the enemy kupeana na is adui full of authority, but there's nothing. imejaa pasipo kupunguzwa. To me, to understand properly who you are, Wewe kuelewa vyema wewe ni nani, let us read it in the book of Hebrews 2:11. tusome kitabu ya Hebrews 2:11. Hebrews 2:11. Some. Yeye awafanyaye watu kuwa watakatifu, na wale ambao hufanywa watakatifu wote hutoka katika jamaa moja. Hivi Yesu haoni aibu kuwaita ndugu zake. I pray that may God give you a special revelation on that word. Naomba Mungu ape kuelewa juu ya neno. The Bible says, Linasema for both he who sanctifies mwenye alitutakaza and those who are being sanctified na wenye walitakazwa are all one. wote ni wamoja. For which reason Na sababu hii he is not ashamed to call them brethren. Yesu haoni aibu kuwaita ndugu. It is simple ones. Kwa njia rahisi, The Bible is telling us linatuambia eti that Jesus Christ, Yesu Kristo who sanctifies us mwenye alitutakaza and believers na sisi tukawa watu wako who wameumia, are being sanctified, wale alitakazwa, we are one and equal. sisi na Yesu ni wamoja na tuko sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. So, Kwa the hivyo authority of Christ mamlaka ya Yesu Kristo is our authority. ni mamlaka yetu, Because the one who sanctifies sababu mwenye alitutakaza and the one who is being sanctified na waliotakazwa are one. ni watu wamoja. And that is why Jesus Kwa hivyo Yesu is not ashamed ana aibu to call us kutuita brethren. ndugu. That means Hiyo ni inamaanisha Jesus Christ Yesu Kristo is our older brother. ni ndugu yetu mkubwa. So I don't speak a mistake. Sasa yeye haoni tofauti When they call Jesus my older brother, anapomwita Yesu ndugu yake the Bible mkubwa. says Biblia he is inasema our elder brother, ni ndugu yetu mkubwa, and we are the young brothers, sisi ni ndugu zake wadogo and we are young members of the family of God. na ni wa familia ndogo katika ufalme wa Yesu With our Kristo. brother, with our elder brother Jesus Christ, Ndugu yetu mkubwa Yesu being the head Kristo of the family akiwa kiongozi wa of familia the brethren. ama kiongozi wa mandugu. We are young members Sisi ni wale of wadogo the same family, wa familia moja begotten of the same Father, na baba mmoja, because of by the same Spirit, tuliyepatiwa roho moja and energized na tukatiwa nguvu by the same divine life of God, na ile nguvu ya Yesu Kristo ya upekee qualified through the same Holy Spirit iliyokuwa imetakaswa na Roho Mtakatifu or Holy Ghost ama Roho to Mtakatifu perform the same ministry. kufanya kazi moja tu. So whatever Jesus did, Kwa hivyo yote Yesu aliyofanya we are empowered to do so tumepewa nguvu kufanya by tata our elder brother. na ndugu yetu mkubwa. Hallelujah. Amen. So there's no boundary Kwa hivyo hakuna mipaka of what Jesus could be able to do bila Yesu angeshindwa kufanya and what you can be able to do. na ile tunaweza kufanya sisi. We are able to do whatever he did Tunaweza kufanya yote aliyofanya and even more than he did na zaidi ya vile alivyofanya through the Holy Spirit of God. kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Therefore, Kwa hivyo understand as a believer, leo kama muumini, Jesus Christ is your elder brother. Yesu Kristo ni ndugu yako mkubwa. You have the same spirit that was in Jesus. Is in Kuna you. roho moja tu aliyepewa Yesu Kristo. We are of the same God, the Father, Tuko na Mungu mmoja tu, Yesu Mungu aliye juu mbinguni, and we are being energized na tunatiwa nguvu through the same divine power of God. kupitia tu upekee wa Roho Mtakatifu wa And Mungu, we are qualified, all of us, na tumefaulu sote kabisa as believers, kama waumini through the Holy Ghost, kupitia Roho Mtakatifu to do the ministry kufanya huduma as Jesus did. bila Yesu To aliyofanya, command demons, kuamuru to mashetani, command Satan, kuamuru as shetani Jesus did. bila Yesu aliyofanya. The only thing we need is to understand ourselves. Kitu tunachohitaji sisi ni kujielewa sisi. Who are we Sisi ni akina in the nani family of God? katika familia Who ya are we Mungu? Sisi ni nani To Jesus. kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. That's the most important revelation I would like you to get. Hiyo ndiyo kitu ya maana ya kuelewa, unapaswa kama muumini ujue. The Bible says Biblia inasema he decided aliamua not to take the form of angel, si kuchukua ile mfano wa malaika, but he took lakini alichukua on him kwake yeye, the seed of Abraham. yani mbegu za Ibrahimu. Praise the Lord. Amen.
Because he wanted sababu alikuwa to anataka come on earth kukuja duniani to show us ili kutuonyesha we are like, he is like us, ni kama sisi and is there for us na ako pale kwa sababu as, yetu and as our elder brother. kama ndugu yetu mkubwa. I wish you could get these things Naomba tu ungeelewa hii jambo in your soul. katika moyo wako. Many Christians, Wakristo wengi they know God wanajua Mungu as saved from sin, aliokoa kutoka dhambi, as or the power of Jesus Christ is to keep us from temptations, ama nguvu ya Yesu Kristo ni kutuondoa katika majaribu, or to help them live godly lives. ama kuwasaidia wao kukaa maisha ya kiungu. That is not enough. Hiyo sio As a tu. believer, Kama you muumini must know that unapaswa once you are born again, wakati you umeokoka belong to the mighty family of God. wewe katika familia ya ufalme Mungu wa mbinguni. Number two, Ya pili, you must understand that lazima ujue Jesus Christ Yesu is Kristo your elder brother, ni ndugu yetu and the mkubwa, power he had, na ile nguvu yako you have the nayo same power. sisi pia tuko na hiyo nguvu. The same Holy Ghost Ile Roho who present Mtakatifu in him ile aliyemtia is in nguvu you. As in pia you. ako kwetu sisi When you receive Christ wakati tulipompokea as your Yesu Savior. kama mwokozi. I pray that you may get this new revelation. Na hapo tu ungeweza kuelewa hii ufunuo mpya, To know the purpose of God, ujue sababu ya Mungu, the greatness of his salvation. ukuu wa uokovu wake. If you get to know this, Ukielewa hii, then your life maisha will yako not be the same again. yatakuwa vile tena. Hallelujah. Amen. Therefore, Kwa hivyo if you study the word of God properly, ukielewa neno la Mungu vyema with the revelation of the Holy Spirit, na kupitia ufunuo wa Roho you will Mtakatifu, find that utajua ati God's purpose in us sababu ya Yesu kwetu was not less as it was in Christ Jesus, sio kuwa kidogo vile ilivyokuwa katika Yesu Kristo, and not less in you na sio kidogo and me, na kwa as young and kwako brethren, na kwangu, as young and brethren kama ndugu wadogo of Jesus Christ. wa Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. I pray that you may understand this Naomba tu ungeelewa hii purpose of God. sababu ya Mungu. You should know what God had in mind Unapaswa kujua kile kilikuwa kwa akili ya Mungu for human race. kwa sababu ya mwanadamu. Then if you understand this, Wacha tu kwambie hii. you will see the greatness of that in Jesus Christ. Utakapoolewa hii utaona ukuu katika Yesu Kristo. That desire Hiyo kutaka Jesus had for human race hiyo kutaka Yesu alikuwa katika maisha ya mwanadamu was so intense ilikuwa tu ya maana that eti it caused him ilimfanya yeye as the King of glory kama mfalme wa to utukufu lay down all the glory he had. aweke utukufu wote aliokuwa nao, To lay down all the glory he had. avua utukufu wote aliokuwa nao For him kwa yeye to come on earth ili akuje duniani and be born as a man, na asaliwe kama to mwanadamu, join hands with humanity, anjinge kwa sisi kama and mwanadamu, by his grace na neema yake he lifted us. alituinua sisi. Hallelujah. Amen. Because of love of mankind, Sababu hiyo upendo wa mwanadamu, because of the great might God had on human race, sababu ya ile akili kubwa Mungu aliyokuwa na sababu ya mwanadamu, because of the great love sababu ya upendo mkuu Jesus had Yesu aliyokuwa nao concerning us as brethren, kwa sisi kama ndugu zake. this desire Hii kutaka was so big, ilikuwa was so kubwa, intense, ilikuwa ya maana, that sababu he decided mpaka akaamua to leave his glory awache utukufu wake there in heaven pale mbinguni and come down na kuja hapa to chini the seed of Abraham kupitia mbegu za to be born Ibrahimu, as a man, achaliwa kama mwanadamu, for him to take us with humanity kwake yeye tu apate kuungana na wanadamu as brethren. kama ndugu zake. Hallelujah. Amen. In the book of Kitabu cha Ephesians 2:6, Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. amen. Amen. The Bible is telling us Biblia inatuambia ati God the Father, Mungu Baba yetu he raised us up alituinua sisi juu together with Christ pamoja na Yesu Kristo and seated us together na akatukatisha in pamoja the highest heavenly places. katika pahali paliinuliwa sana. That means Hii inamaanisha to God, kwa Mungu we and Jesus, sisi na Yesu we are members of his family. ni wahudumu wa familia yake. And the Bible tells us Ndio Biblia inatuambia God the Father
Mungu Baba raised us with Jesus alituinua pamoja na Yesu and Kristo seated us na in akatuketisha the highest place katika pale palipo juu in heaven. juu ya kule mbinguni. Hallelujah. Amen. This tells me that Ile tuambia we ati have a special place tuko na pale in spesiali the heart of God kwa roho ya Mungu and in the mind of God. na katika fikra za That is Mungu. why Ndio He never maana forgot us. hakutusahau He sisi, raised us with Christ akatuinua pamoja na Yesu and He Kristo decided na to akaamua keep us in the same place, kutuweka mahali pamoja in the highest place pale pamenuliwa in sana heaven. kule juu This mbinguni. means tells me what? Ila niambia nini? Jesus Christ Yesu Kristo and we believers, na sisi waumini those who are born again, wale wamesaliwa the mara true ya pili believers, na kwa kwaki we are seated tumeketi in the higher places in heaven, pale palio juu kule mbinguni, above every principality, juu ya falme zote, above every fallen angel, juu ya malaika wote above walioanguka every demon. na juu ya mapepo wote. So all the demons, So kwa hivyo mapepo all yote principalities, na ufalme all zote fallen na angels, malaika walioanguka they are at our feet. wako chini ya miguu yetu. Therefore, Kwa hivyo we must know our authority, lazima tujue our mamlaka position yetu, as believers, na pale tuko kama waumini, that all demonic powers, yaani nguvu sita Shetani they are under our authority. ziko chini ya utawala wetu. So you must know that Lazima in ujue authority, katika no ufalme other power hakuna nguvu is above you. iko juu yako, No other power hakuna is nguvu above you. iko juu The yako. power of demon, Nguvu ya the power of mapepo, principalities, nguvu ya the ufalme, power of devil nguvu himself ya Shetani mwenyewe is not above you. haiko juu yako, They are under us, iko chini and you have to command them. na unapaswa kuiamuru Just the mighty name. katika jina la So Yesu. understand this, Elewa hii, and walk in authority, natembea kwa mamlaka, and do things in authority, nafanya mambo kwa and mamlaka, command as supposed to command. na utoe amri jinsi inavyokupaswa kukutoa amri. If the commander gives a command, Kama mtoa amri ametoa amri, those who are under the command, wale wako chini ya amri they must obey the command. lazima watii ile They must amri, tremble before the commander. lazima watetemeke chini hiyo amri. Therefore, Kwa hivyo if we are seated kama umeketi far above sijuu saini with the Christ in the heavenly na places, Yesu Kristo kule juu no mbinguni, demon hakuna will Shetani trouble you. anaweza Not the kukutuliza, sickness, hakuna ugonjwa, not any other problem, hakuna shinda because they yoyote, are under your command. kwa sababu iko chini The ya only utawala problem we wako. have as believers Yaani shinda tukula kama is waumini that we don't understand ni our kutokujua position pali in petu authority. kwa ile mamlaka. But I pray God Lakini naomba Mungu that you may understand today wewe uweze Why you are kuelewa seated leo pale umeketi in heavenly places. juu kule mbinguni. In other teachings, Kwa mafundisho mengine I told you one thing. aliwaambia kitu kimoja, Human being mwanadamu has what we call dual citizenship. ako na utawala wa nchi mbili, He is here physically, ako hapa and kimwili spiritually, na kiroho he is in heaven, ako kule the mbinguni spiritual realm. katika ulimwengu wa kiroho. Therefore, Kwa hivyo you must understand your position in heaven. lazima ujue pali pa kule juu mbinguni. Hallelujah. Amen. Let's go to the book of Colossians 2:15. Wakolosai 2:15 Nitasoma. Mungu akiisa kuzivua enzi na mamlaka, alisifanya kuwa kitu cha fedhea hadharani kwa kuzibarua kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba wa Kristo. The Bible says, linasema the book of Colossians 2:15, Wakolosai 2:15, our elder brother, ndugu yetu mkubwa Jesus Christ, Yesu Kristo disarmed, alipokonya silaha, disarmed Satan Shetani and all his agents, na wafuasi wake, all the arms. yani silaha zote. So as a believer, Kama you muumini know that unapata ujue you are hii, dealing with the devil, unapigana na Shetani, you are dealing with the demons unapigana na maroho watu who have no weapons. wale hawana silaha za kupigana na wewe. The only what Satan has Kile tu Shetani ako nazo is the power ni nguvu to speak ya kuongea or to bark like a dog, ama kuongea kama mbwa, but he has no weapon lakini hana silaha left to him. iliyobaki kwake. But you must know one thing. Unapaswa ujue kitu kimoja, If you see a dog, ukiona mbwa how big is it? hata kama ni kubwa kiasi gani, But it has no teeth. lakini yeye hana meno, But if you don't know, na kama ujui it has no teeth. huyu mbwa hana meno, When it barks, wakati anapo you run away. utatoroka. But if you know, Na kama unajua it has no teeth.
Huyu mbwa ana meno. you won't run away. Utatoroka. Today as a believer, Leo ni kama muumini to understand upate the kujua devil Shetani has no weapons. ana silaha. It's like a toothless dog. Ni kama mbwa mwenye ana meno. What you fear, Unaogopa. don't fear anymore. Usiogope tena. Because the power you have, Maana nguvu ulio the nayo. power I have, Ni nguvu nilio nayo. the devil cannot resist it. Shetani hawezi The akaipinga. only problem Shinda yetu is we doubt the power we ile have hatuna uhakika na ile nguvu tuko as nayo believers. kama waumini. Today, Leo I'm giving you assurance as believers na kupea uhakika kama muumini. that the powers given to us, Ile nguvu imepeana kwetu. they are not questionable. Haiwezi ina swali. If you are blind, Kama una macho, without a doubt, yaani ukiitumia bila kuwa na shaka, you will see mighty things happen. Demons na maroho will obey you. atakutii. Devil himself Shetani will mwenyewe throw before you atainama mbele yako. if you know your powers. Bora tu ukijua nguvu yako. Amen. Amen. Philippians 2:10. Wafilipi 2. Philippi 2:10. The Bible says, Biblia inasema at the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo every knee should bow kila goti litapigwa in heaven, mbinguni, on earth, duniani and under the earth. na hata kuzimu. Halo. Very wonderful. Hiyo ni kitu ya nguvu. This is giving us assurance Hii inatupia uhakika. as we command, Bila tunavyotoa as we amri. get our power Bila tunapata nguvu. in the name of Jesus Christ. Kupitia jina la Yesu. Every knee on earth Kila goti hapa and the must duniani bow down. lazima liiname. Every knee under the earth Kila goti chini kule or even under the sea, na hata kule they baharini must bow. lazima liiname. Demons must bow. Mashetani lazima wainame. Hallelujah. Amen. And even in heaven, Na hata mbinguni, in the spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho, every demon, kila roho, every evil spirit kila roho mchafu must bow the knees lazima iname kwa goti at the lake name of Jesus. katika jina la Yesu. So as we command Bila tunavyotoa and amri, we apply this authority, bila tunavyoapply in the name of Jesus, katika jina la Yesu, be sure elewa ya kwamba every demon, kila roho, every knee kila goti shall bow litainama on earth hapa and on duniani the earth na hata and kuzimu in heaven. na hata mbinguni. There's assurance Ni hakika of the victory yani ya ushindi what we have ile tuko nayo through kupitia the name of Jesus Christ. jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. As I apply this authority, Na ukitumia mamlaka, work with the power, ukitembea na What is the assurance? mamlaka na uhakika, knowing that ukijua eti no demon, hakuna shetani, no Satan hakuna shetani here on earth hapa duniani who is resisting my power. mwenye ataka pinga nguvu Because zako. as I speak, Maana vile in the ninavyoongea name of Jesus, katika jina la they Yesu must Kristo, bow. lazima They wainame, must obey. lazima watii. Whether those people are in the spiritual realm, Wao katika ulimwengu wa they kiroho must bow. lazima When wainame. I speak in the name of Jesus Christ, Napotea jina la Yesu whether they Kristo, are under the earth, hata kama ni kule they kuzimu, must speak. They must obey. lazima wainame na They watii, must obey. lazima They watii, must kneel down when I lazima speak wapige magoti in the ninapoongea name of Jesus Christ. katika jina la As a Yesu Kristo. believer, Kama I muumini know I have the power Najua niko na nguvu over every power juu ya falme on za nguvu earth zote and on duniani earth na hata and in kuzimu heaven. na hata In the mbinguni. name of Jesus Christ. Katika jina la Because Yesu every Kristo. knee shall bow. Maana kila goti litapigwa. Amen. Amen. Now, Kwa hivyo in the book of Mark 6:7. kitabu ya Marko 6:7, Mark 6:7. Let us read there. And he called the 12 to himself, and he began to send them out 2 by 2, and he gave the powers of an unclean spirit. Akawaita wale 12 akawatuma wawili na kuwapa mamlaka kutoa pepo wachafu. Hallelujah. Amen. Very wonderful. kitu ya maana. The Bible says, Biblia inasema just called the 12 disciples together, Yesu aliwaita wote 12 and he pamoja sent them 2 by 2. na akawatuma wawili And he gave them authority, na akawapa mamlaka, give the power akawapa nguvu over every unclean spirit. juu ya maroho wote wachafu. Believers, Waumini, you are the one who has allowed ni nyinyi tu mmekubali unclean spirit to be in your homes, maroho machafu kwa familia take zenu, control of your life, kutawala maisha yenu, because sababu the Bible says Biblia Jesus inasema gave them authority Yesu aliwapea over mamlaka every unclean spirit. juu ya maroho yote wachafu. So you must know that Kwa hivyo unapaswa you kujua are in charge wewe ndio and to take unatawala, control of your life, unapata kutawala maisha of your yako, family, familia yako, of
whatever you do, kila jambo nalo all the unclean spirits, mara yote they have no power, they have no authority to interfere with wherever you are. kukutesa popote pale uliko. But because of lack of knowledge, lakini kwa sababu ya kukosa you hekima, have allowed them umeyaruhusu to take authority kuchukua mamlaka where you are. pale uko. It is your time now Ni wakati wako to take sasa your authority kuchukua mamlaka and tell those yako unclean spirits, na yakemea maroho machafu. well, enough is enough. Uiambie imetosha na They go to the imetosha. pit of darkness. Endeni kusimu. They have no legal right Hamna haki to be where you are, kukaa pale mko, to destroy your property kuharibu mali zangu or your business. ama biashara zenu. Hallelujah. Amen. Before as I head up, Wakati anapomalizia, I would like to give you an example angetaka kuwapea mfano of a Christian kwa Mkristo who does not understand his authority. mwenye aelewi mamlaka yake. I'll give you a story Atawapea story of a farmer ya mkulima who went to his farm. alienda kwa ukulima wake, kwa shamba lake. By good luck, Kwa bahati nzuri he found the eggs of an eagle. akapata yai la mwewe. He took those eggs of an eagle, Akachukua yale mayai ya mwewe, he went to them at his home, akaenda nayo kwake nyumbani, he put together with the chicken eggs, akachanganya mayai ya mwewe na mayai ya kuku, and they were hatched. na yote yakatoa vifaranga. So these chicks, Na hao vifaranga they are a mix of eagle and chicken. yamechanganyika, vifaranga vya kuku na vya mwewe, But they look lakini ukiviangalia something different. viko na moyo tofauti. But this chick of an eagle, Lakini hao vifaranga wa mwewe they grow up like chicken, walikuwa tu katika ile hali ya kuku, scratching down like chicken, wakichakura chini kama kuku, doing things like chicken. wakifanya mambo kama kuku. But one day, Lakini siku moja a bigger eagle mwewe mkubwa was coming to hunt the chicks. alikuwa anakuja kuangamiza ama kuiba wale vifaranga wa kuku. Then this eaglet, Sasa hao vifaranga wa mwewe they saw wakaona the one who is coming mwenye anakuja looks like us, anakaa kama sisi, and they tried to rise up na wao wakajaribu kupanda juu to see who is that. kuona kama yanakuja ni nani. And then they realized Ndipo walipata kujua we are not like chicken. sisi sio kama kuku, We are meant to fly far above the tumefanya skies, kupepea juu mbinguni kabisa, where the chicken are not able to fly. pale kuku hawezi yakafika. They came to know Wakajua the chicks of the chicken, vifaranga wa kuku they are our food. ni chakula Ciao. chao. It is the same for a believer Ni kama tuko muumini who does not know mwenye ajui his authority. mamlaka You yake, behave like you behave like other people, unakaa tu kama wale watu wengine those who are unbelievers. wale wajui Whereas- wakubali Yesu, Whereas there is power na kukiwa na nguvu hidden in you, ikiwa imeficha ndani so you yako, must realize, lazima ujue though you look alike, hata kama mmefanana, you are different from them. wewe uko tofauti na wao. Your tongue has power Ulimi wako na nguvu than their tongue. zaidi ya ulimi wao. Hallelujah. Amen. So it is very, very important Sasa ni kitu ya to maana realize ujue, that though you live with them, hata kama tunakaa pamoja, you are different from them, mimi ni tofauti na and you wao, have more power, wako na nguvu than them. zaidi yao, and they have no power na ujue uko na nguvu to change them. kubadilisha wao. Hallelujah. Amen. Thank you. Amen. Another example Mfano mwingine of a person kwa mtu mwingine who understood mwenye authority. anajua pa nguvu zake ama mamlaka yake. The book of Matthew, Kitabu ya Mathayo 8, 8, chapter 8, verse 5 to 13. Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka 13. Yesu alipoingia Kapernaumu, jemedari mmoja alimjia kumwomba msaada, akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, amepooza tena ana maumivu makali ya kutisha. Yesu akamwambia, nitakuja na kumponya. Lakini yule jemedari akamwambia, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, naye mtumishi wangu atapona. Kwa kuwa mimi nami niko chini ya mamlaka, nikiwa na askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, uenda; nikimwambia na mwingine nikimwambia njoo, uja; nami nikimwambia mtumishi wangu fanya hivi, ufanya. Yesu aliposikia maneno hayo,
akashangaa. Akawaambia wale waliomfuata, amini, amini, nawaambia, hata katika Israeli sijapata kuona imani kubwa namna hii. Ninawaambia kwamba wengi watatoka mashariki na magharibi, nao wataketi karamuni pamoja na Abraham, Isaac na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ambako kutakuwa na kulia na kusaga meno. Amen. Amen. The Bible tells us that Biblia tuambie in the book of Matthew, kitabu ya Mathayo chapter 8, verse 5-13. 8 kuanzia 5 mpaka 13. He's telling of a story Na tuambiwa story where Jesus was coming from a mountain. wakati Yesu alipotoka kwa mlimani, Then he was addressing some crowd of people. na alikuwa anaongea na watu wengi mahali. Then from there, Kutoka hapo he decided to enter Capernaum. kaingia mji ulioitwa Kapernaum. So when he entered there, Na alipoingia mahali there was pale, a man there, there was a centurion there, kulikuwa na kiongozi ama jemendari wa majeshi mahali pale, ama akida fulani, ama hivyo a centurion centurion, in that area of Capernaum. hiyo mji wa The Kapernaum. Bible tells me that Linaniambia eti this man huyo mtu was a big man. alikuwa mtu He was mkubwa, in charge of soldiers, alikuwa kiongozi wa majeshi, and he understood more authority than anybody else. na alijua ile mtaratibu wa mamlaka zaidi ya mtu mwingine. By bad luck, Kwa njia the nzuri, servant of this centurion was sick. mtumishi huyu jemedari alikuwa mgonjwa, When he heard about Jesus coming in Capernaum, na niliposikia kuhusu Yesu kuingia Kapernaum, he went there personally. alienda mahali pale yeye mwenyewe, He went and told Jesus, akamwambia Yesu, my servant is sick. mtumishi wangu ni mgonjwa, Come and heal him. kuja tafadhali umponye. Jesus said, Yesu akamwambia, yes, I'm coming sawa, nitakuja to heal him. na nitamponya. But this man Lakini mtu huyu told Jesus, alimwambia Yesu, Son of God, mtoto wa Mungu, you are not, wewe hufai, I am not worthy mimi sifai, for you to come under my roof. wewe ingia katika dari yangu. But understand this, Lakini elewa hii, I am a man mimi ni mtu with authority. mwenye kuna I mamlaka, have soldiers under me. niko na askari chini If yangu. I tell a soldier go, Nikimwambia askari enda, he goes. anaenda. When I tell him come back, Nikimwambia he kuja, comes back. anakuja. So the same Jesus, Kwa hivyo Yesu tu, I know you have authority. najua kuna mamlaka, Send your word, tuma neno and my son will be na healed. mtumishi wangu ataponywa. Then Jesus was amazed. Yesu akashangaa, He said, akasema, tells him before the crowd, yani akatoa ushuhuda mbele ya umati, in Israel, katika I have Israeli never found a man of faith like this one. sijawahi ona mtu mwenye imani kama hii. And he told them, Na akawaambia, verse 11, mstari wa 11, and I say to you nawaambia nyinyi, that the men will come from east and the west wengi watakuja kutoka kaskazini na and mashariki, sit down with Abraham, Isaac, and wakae Jacob pamoja na Abraham, Isaac na in the Jacob kingdom of heaven. katika ufalme wa mbinguni. But the sons of the kingdom Lakini wale wana wa will be ufalme cast out into outer darkness. watatupwa nje ya kule kuna giza, There will be weeping and grinding of teeth. wataomboleza na kusaga meno. Hallelujah. Amen. What made Jesus to say this? Nini lilimfanya Yesu kusema haya maneno? Because he realized Sababu aligundua, the heathens, yani jambo mataifa, mataifa they are able to understand. hayaelewi, They are able to understand wanaweza kuelewa authority mamlaka more than the children of the kingdom. zaidi ya wale watoto wa ufalme. So the believers, Sasa wale watoto wa we are in ufalme danger tuko katika if we shida don't understand kama hatujui the powers of the kingdom. ile nguvu katika ufalme, If we don't understand na kama hatujui the authority we have. ile nguvu mamlaka tuko nayo. And Jesus Na Yesu told the centurion, akamwambia centurion ama kiongozi wa majeshi, go in peace, enda kwa amani, your servant is healed. mtumishi wako ameponywa. Why? Kwa nini? The faith Ile imani of the centurion, ya ile kiongozi wa through majeshi understanding the authority, kupitia kuolewa kwa mamlaka healed aliweza a servant. mtumishi wake. Therefore, Kwa hivyo and that was just said, though people come from east and the west, ndio maana Yesu alisema watu watatoka kaskazini na kusini and enter into the kingdom.
na waingia katika ufalme. Stay with Abraham, Isaac and Jacob. Wakae na Abraham, Isaac na Jacob. Where the children of the kingdom Lakini wale watoto wa ufalme will be cast out. watatolewa nje. Others will be weeping Pale wataomboleza and the gnashing of teeth. na kushaga meno. Why? Kwa nini? Because of lack of understanding about the authority you have. Sababu ya kutokujua mamlaka yale umepewa. Jesus Yesu testified alitoa about ushuhuda the centurion. juu ya huyu kiongozi wa Not because he majeshi. was born again, Yesu yule jemedari alikuwa ameokolewa, but he understood the authority. lakini alijua mamlaka And he said, na akasema, in Israel, katika I have Israeli never found sijawahi ona faith imani such as this. kama hii. Understanding your authority, Jua ufalme, understanding your authority, jua mamlaka, or display your faith. kuelewa mamlaka ataidhirisha imani yako. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. You can use your authority. You can use your authority Unatoa amri to drive out the demons. kutoa mashetani. If you read the book of Psalms 91 verse 10, go and read. Ukisoma kitabu ya Zaburi 91:10. 91 mstari wa 10 Or Luke 9 chapter 1, Luke chapter 9 verse 1. ama Luka 9 mstari wa You kwanza, have authority over every sickness. uko na mamlaka juu ya magonjwa. So you are sick, Kama uko you mgonjwa, are suffering, yes, you are unateseka, born again, tena because umeokolewa, you don't know your authority. maana hujui mamlaka. These demons are troubling you. Haya maroho But as yanakusumbua, you have the power and authority, na tena umepewa nguvu na stand mamlaka. up Simama and vyema, against your authority. natumia nguvu yako, Use your authority tumia mamlaka to cast out the demons kuamuru maroho wachafu from your children, kutoka watoto wako, from your people. kutoka watu wenu. Read the book of Mark 16:17. Soma kitabu ya Marko 16 mstari wa 7. So you are suffering, Unaangamia whereas you have authority na tena uko na nguvu because you have no knowledge. maana una hekima. Hallelujah. Amen. So you are a prisoner, Wewe ni mfungwa, as the book of John chapter 8 verse 2 said. bila kitabu ya John 8 mstari wa 32 If you know the inasema, truth, ukijua ukweli, it will set you free. kweli utakuweka huru. Use your authority Tumia mamlaka to subdue bad weather. kukataa ile hali ya anga chafu. In the book of Mark 4:39, Kitabu ya Marko 4 mstari wa go and 39. read. Enda usome. you have all the powers Kuna mamlaka yote to control each and everything in this world. kutawala kitu chochote kile katika dunia But hii. because of lack of understanding about authority, Lakini you have, kwa kukosa kuelewa mamlaka yale uko nayo, you live life of defeat. utaishi maisha ya kushindwa. It is high time Ni wakati mwema. not to cry about the finances. Usilie kuhusu fedha. It is high time Ni wakati you mwema. command the devil Unaamuru to take shetani off his hands from your finances, aachilie mkono wako kwa or pesa from your zako, business, ama kwa or kazi from your zako, family, ama kwa familia and yako, live a life full of victory na ukae maisha yaliyojaa by ushindi, using na kutumia and exercise your authority. na kufanyiza kazi ile mamlaka umepewa. Thank you for listening. Asante kwa May kusikiza. God bless you mightily. Mungu awabariki And I wajinga. pray, Na naomba as you hear the word, vile unavyosikia neno la Mungu, go and read more about your authority, enda soma zaidi kuhusu mamlaka, and God will give more revelation to you, na Mungu atakupea ufunuo and zaidi, you'll be able to live na utapaswa kuishi life maisha full of victory iliyojaa ushindi as God intended vile Mungu through alivyokushuhudia His Son Jesus Christ. kupitia Yesu Kristo. Let's meet again next Sunday. Tukutane tena Jumapili ijayo. You are blessed. Umebarikiwa. Tuombe. Let's pray. Baba Mwenyezi Mungu, twasema ni asante mfalme mwema. Umekuwa pamoja nasi mfalme wa falme tangu tuanze ibada mfalme wa falme. Baba rehema, tumesema ni lako mfalme wa ajabu, mimi pamoja na mkalima wangu mfalme wa falme. Naomba Joseph da mighty Father Almighty, Baba rehema. Yule baba msikilizaji amesikiza mighty Father Almighty, Mungu wa rehema, akiwa mbali na karibu, Bwana wa Bwana. Naomba Joseph kapate kumpatia ufunuo zaidi, Bwana wa majeshi, ili Mungu warani tukapate kuishi maisha yenye ushindi mfalme wa falme. Baba warani tukielewa Baba rehema, ile mamlaka Kristo mwana Mungu litupatia, si mamlaka Jehova iliyo na mpaka, ni mamlaka Jehova yaliyo na nguvu mighty Father katika dunia, chini ya ardhi, na pia Jehova katika mbingu mfalme wa falme. Mungu wa rehema, tupia pamoja na wao walio wagonjwa ukapate kuwaponya, walio sina mbalimbali ukapate kuwaponya Bwana wa Bwana, na Mungu wa rehema ukapate kuwasaidia Yesu mwana wa Mungu upate kuelewa hakika Jehova Shaddai ulipatia kuna mamlaka ya kunyanga nyoka na ngee na nguvu zote za ule mwovu shetani na kula kile kitakacho tudhuru.
Bwana naomba Mighty Father apate kuanza kutumia authority Mighty Father, ili Mungu wa amani akapate kundrive every demon out of their life my Father, apate kutoa kila pepo katika maisha yao, mfalme wa falme, for the glory of the name of Almighty. Father, we thank you before the glory of mighty name. Maana sema ni asante na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.